Bila shaka basi mtazamaji wa TNG Media Kenya, kinara ama ukipenda mgombea mwenza wake, kinara wa ODM ambaye ni Martha Karua atakuwa anapiga kampeni siku ya leo katika kaunti ya Tharaka Nithi. Karibu, hii ni TNG Media Kenya and of course kituo nambari moja ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe. Na siku ya leo basi, katika ulingo wa siasa, kinara ama mgombea mwenza wake, kinara wa ODM Martha Karua anatarajiwa kuelekea katika kaunti ya Tharaka Nithi ambapo atakuwa na peleka kampeni za kwake pale na kisha baadaye kuelekea eneo la Meru. Endelea kusubscribe kwenye TNG, manake atakuwa na kufahamisha ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri katika eneo hilo ama katika kaunti ya Tharaka Nithi, eneo ambalo nafahamu kwamba anatokea yule ambaye angekuja kuwa mgombea mwenza wake, naibu rais Kithure Kindiki. Hivyo basi Martha Karua atakuwa huko siku hii ya leo, na kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri hapa TNG Media tutaendelea kukufahamisha zaidi. Endelea kusubscribe and turn on the notification button. Jina langu ni Tomache.